Wana nyawa hese senyuzo gasi Volovolo beide muda beide muza haukaya yekumori iwasili womna gugugu biashara kaiti nyangu ye maesha kati mangu zebei haina usiku haina wakati lejuala heya ngazi payao ri wasili ni mkana baraka wa itungu reka baswara reka swaumu haukaya wakati unu hompandu wa hezebei reka nkuhu reka nsohole reka maandini ya hunundani mavuri ya pamaili miambili yani yode heliebei ni biashara ilio ye usuju wa usunga nguno Ritawa arihadisi mbabi sina mwananyasi kao ufano biashara inu au kaya wangu watuhumu kaya ye mafanya biashara wendao mno watumbu mpaka nari mwishilie banda urikubalia mahadisi uhusu ye mazuala ya hebei kunu Volovolo ikao ngepandao vaitina utundi Wetina ulezi, wetina mdui tuka uyonzi, ye utu ujua utu nganguno. Salamu alaikum mwananyasi. Alaikum salamu. Biashara ngioje? Biashara kesi nyangu. Biashara kesi nyangu hunu, Volovolo. Mane zundu pinya zahali. Kesi kamba na deivi au deivi au deivi. Mushtungusha kama jana majana mbili na mengo mitano lirazini sha majana marandar na yode irahisi swap mana vantu wasuzata manane vantu wasuzata rashuhi vantu wasuzata hadyo sikula mtu avenza umez babwe shurungu biashara za hali Saudi ambao nyinga nyima dhamana harumaze bezinu nyimuzao ngojele zote ewa wasi madhamana mana wasi risinunua Wasi karlimi vode toka manavale rondopwa shungan hatu rusiguza. Bersili dziwa vode rudzao. Imagine rsili dziwa habe inzitro. Vo wasi rahija risiguza wajau haliatu parajau wanamengo mitano marajana yoda halu wasi rudzao. Mtu arongwa manar suza halu ravenza zitungu zon rabo. Mana shtungu shenda tashpara kilo jana mengo mitano na jana weshirini. Bea vaha. Wantunga liye hawa halu ya liyo nezintongo halu za liyo. Yani katele wando nga muhulao mjamuhuzu. Wasi rsinunua vorja ruhuze. Bashiri tiyo, rsinunua vorja ruhuze. Olewa disi, na wasi karsinunua nyangu. Neshurungu shini, shini kashi denga javani, shini shiro wanyangu njuwani. Olewa disi, benjuwani hosh kilo majana manne. Vosheja hunu manne shtulari mwa anvio videti vo wasirisi uza waja uantu warliza wasirliza majana matano vo wasirisuza marandaru waja u umezi hadisi riti wajo ziralijana paru waja u zitaksi na mwara siyo ye maisha maziro ya ulu ujwa mba hindi yerisela ulonio ye maisha maziro maisha yani ya maziro tena ya maziro mana vasani De 5,000, zote zipesa ndi bovu za komoro. Kashinda za jadza mshashe ya rantzano. Umezi. Be, de mwashtungu, de shtungu basi, tamtuzi kotu heya. Kasidisete na ntsohole, kasidisete na mavrapa. De mwantsohole, de mwashirewe bahi. Neke tupara kiliafi hali ya liyo, shtungu hali ya liyo. Labda sardini, ono adisi, mtuwa nanoa na sardini. Mtuwa fe na maanchari, na maputu, mtuwa fe olezi. Umezi. Na zonzito. Zonzito haru mamesha, karaka hensi amba mesha ya komori ya toka halilo. Mezi. Karibu shule mara baba.